Niru shiniru ya wabereirie na uhore ligo taridariri nyingeshi ya miruroga na gotafanyo. Woko mshimu nena wana irofi otika kuhigo kwa matu kama ige. Nodage kanini dhudha ine. Nuga mano ya ruroga nina mafitha forithi ya bereiria. Ya ruroga ni ya mangedhariri na forithi makimakuruhani ya nakuratho na kugulario kwa omwe wao. Mafitha forithi makihodhera liyara ya kuruta maithori kwa manyagia. Dudo wa doga maneno kwa bereria maafitha ake biraru. Aria mauma sheba kiharo inekia madhako kia nyayo maso ugeleli ogwe kinya imwe kwa imwe. Ginyegia goko na irofi. Kuona oyo tiodoa mutugora ya mwe mone kagutigo magweyo hetio na ikinyarere. Goko wagi makioneka kogege ya rani odoyo. Amwe makinyite ite miginyegia hariko makogwe na makeigira. Onagotweka maafitha ya matina ragathe ya unakonyite ite miorio the. Hariko nyagia meruroga nweno. Kuoneka kwa maafitha ya kuoneka kwa thegi orugari ureo kwa bereirie kwe yoba. Tauni ya nairofi egeti kwe hore ile maafitha ya make hura meriogo. Farafara ineto Uhuru Highway, Haile Selassie, Moi Avenue, Loita Street na Mothi ya madhi eginyegi ishigo shia industrial area ogo kwa nairofi. Dagika nini kuma maafitha ya kwehera goko nairofi? Urugari wa mirurugano wa bereria kuyoba rege. Arurugani magithima na hinya na maafitha forithi ishi ya kugirelia mirurugano. Maafitha forithi manyita itemiri ya kuhuruja ikudishi ya nyanake. Ilikuweleka naga kunyita itemiri hariko foradhi ya magoro na enefi ya shara. Makiria kia dawa taoni ya Nairofi. Sheko ishi ikihereria kuona imweshi ya farafara iti umana nabane ne ado. Kuona mwze wa keri ya hori ya fiashara matigiro magitara hadhara. Kuwana na kuyo kwa idoshi yao. Umwze ya hori ya fiashara moya itemiri ya kugitara idoshi yao. Makiria mwena wa Grogon, River Road, Ludhuli Avenue, Munyo Road gatagatega ishigo inige. Kila mtu wako na rungu yake kuchunga hawa wakora. Na hizi ya wizi. Na leo hii tunachunga na wezi. Sio kitu mgeni, natuko hapa, tunafuguza. Kila kona tumefunga, hakuna mtu anaweza ingia saa hizi, tumeshikana na askari. Last time kulikuwa kubaya, baka duka zingine za huo, hii masaa zilikuwa zimevunjwa. Juu hatukuwa, sisi tulitoroka Matiagas, tukaenda home. Watu walikuwa karibu waingie, hiyo saidi zote zingine. Tuka zibuti, tumepika pika zetu. Ona thegi ya itu wale ya kurekereja maafitha abira rogo kumushe wenene wa Nairofi igo korole toge tiongetha niri na ajira nene. Mudhi ya thirikari nerekereja maafitha ya agu kumushe wenene wa Nairofi. Odeo kiona ni ya thirikari ni hariri na ajira yode kurekereja maafitha ya kugekinya nera mirurugano nego dhiena bere. Adunia Kameme TV kumakiharo Kenya yo county ni ya Nairofi. Leto rekoni Mbataro wa Mwagi.